mnataka mkoroge serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua tukose kupata maendeleo. We have a better agenda that we are waiting for. Nyinyi mnangojea yale mambo mulikuwa promised, kweli ama uongo? So it is not right for us to come here, Jane Kihara, tunajaribu kupaka-paka mafuta when we know there is a problem that is being created. And we want to tell them from this position where we are standing, tukiwa na hawa wa Kristo na hawa watu wa mlima, it shall not be allowed. Let it be go, iandikwe kwa rekodi. Let it be, we will not at all, and there will be no compromise for any reason. Yeye amepata, this is 47% of our votes, of the votes that made government. Na ni lazima tukae wapi? Pale. Kwa hivyo tunaomba, Naibu Rais, we know you are a hard worker. You are a loyal man. Mimi huwa napeana example yako. Ulisimama na President Uhuru Kenyatta, wakati sisi hatukutaka kumuona. We refused na tukaenda na Kibaki. But wewe ulimshikilia, because when you decide, unaenda na mtu, unakana ye. You are a loyal man. Please continue working hard. Wananchi hawa mko nyuma ya Rigathi ama mko nyuma ya nani? Tuko pale. Tuko pamoja. Are we working together? And let this message go to this country, that there is no room for us kugawanywa. And anyone trying to do that, let them know we have seen better. Tushaona mengine kama haya. And we still come out unscathed, and one team that will work strongly to ensure that the president is successful in his agenda. Leo hii tunataka kusema, tuko nyuma kabisa ya Rais William Samoei Ruto. Lakini tunapitia kwa Rigathi Gachagua kama jamii. Ni kweli ama si kweli? So that is the way it should be, and we shall go there. As we do that, tungetaka tuseme hivi. Kuna yale matarajio tulio nayo kama jamii. Mambo yetu ya kahawa ambayo His Excellency ameshikilia, kuna mambo ya maziwa, kuna hizo dams na mambo mengine. We are waiting for those things na hazitapatikana kama vita inakubaliwa. So we stand together na tunataka tukuambia, Your Excellency, continue in that path. We will walk this journey with you. Cheralgei, mheshimiwa, ukirudi nyumbani, ambia wale watu, we thank them because we know they are with our Deputy President and the President. Let them not allow. Ngosame Smurian. Bueno, haya, kegas. Tuamwe. So thank you very much. Mimi ninashukuru. Ningetaka niseme hivi, Your Excellency, kama county ya Nyeri, uniruhusu nishukuru Senator, Deputy Governor wangu na Assembly and the members of Parliament. Sisi tuliamua kwa sababu wewe ndio Deputy President. Hata tukikosana na Senator, we will not allow ourselves to bring you shame. We pray wewe uendelee, uwe focused, tuende hivyo na tuelekee, kwa sababu tutashinda. Tuko pamoja wananchi. Na nyinyi mnaendelea vizuri, watu waendarasha. Mbeshi alileta mifereji. Mbeshi ulileta mifereji. Imefika. Kwa hivyo sasa maji itateremka. Tunataka maji, watu waendarasha wapate maji, kwa sababu walikuwa wamekwama. Tutaendelea kuangalia na maneno yetu yatakuwa mazuri. Ningetaka niwashukuru nyinyi wote, watu waendarasha na wale wako hapa na Kanisa Katoliki, kwa sababu ya kusimama na sisi. Na hasa Your Excellency, unakumbuka padre huyu alisimama na sisi wakati ule, na ndio leo hii tumekuja ndio tuweze kuwashukuru. Mungu wetu awabariki na awatende mema. Sasa mko tayari kumpokea Naibu Rais? Wangapi wako tayari? Gemika isi ya direko. Neiho. Thank you. Tafadhali tuketi. Father wetu in charge, Father Hammond, Father Dirango, and the clergy, Governor wetu, Mwalimu Mutahi Kahiga, Senator wetu Wamatinga, Women Rep wetu Rahab Mashinani, the local member of parliament Mzee wetu Shieni, waheshimiwa wabunge wale wote wamefika, MCA wetu Mbichi, na Wakristo wote waendarasha. Murega tumukumi Yesu Kristo. Unenewa Yesu roka. Unenewa Yesu roka. Gai ni mwega, na hede shiode, gai ni shiode.
Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. A Christiano yatharacha muriega. Muri okua ndo akwa. Ndiagiuka. Eh? Na dake na muno. Reverend Father, mimi nataka niseme asante. Huyu mheshimiwa Chieni alinialika hapa leo. Na mimi nikakuwa nimealikwa kanisa Nairobi ya PCA na huyu mheshimiwa Mejadoma. Na alikuwa amenialika kabla. Kwa hivyo diary yangu ilikuwa niende pule kwake Kayole. Lakini Chieni alipokuja nikamwambia wezekani kwa sababu nitaenda Kayole. Sasa akaniambia Father amesema ukuje. Na anasema ni rafiki yako. Nikamuuliza Father gani? Akaniambia anaitwa Father Haman. Hey, mambo yangu ikakuwa ngumu. Kwa sababu Father Haman is my friend for many years. Huyu Father Haman alipokuwa Karatina Dinari. Hata sikuwa mjumbe. Tulishikana, tukajuana, tukapendana, tukafanya kazi mingi sana. Na tukabaki marafiki kutoka mwaka wa 2014 mpaka wa leo. Sasa mimi nikaambia Mejadong, unajua mimi ni mtu naheshimu sana urafiki. Na hapa mheshimiwa nikubalie, nisongeshe yako mbele, nichunge urafiki kwanza. Nayo huyu Mejadong kwa sababu pia ni rafiki yangu, akajua asibishane na mimi. Number two, that the church is also in Darasha. Sasa nikasema hii watu ya Darasha, mimi nilikuja hapa wakati ya kura kumtafutia rais wangu kura, huyu Chieni, huyu wa Matinga, huyu governor, huyu Mukami, na hii kijana naitwa Mbichi. Na kama mwanaka diokana karadio wega. Nikadio wega. Nitaka hoida kura muno. Nikadio to wega. We muri ndo kai ko jonora. No endra ko hangira muno. Sasa nikasema sijapata nafasi kurudi ya Darasha kusema asanti. Sasa nikanishikanisha mambo ngapi? Urafiki yangu na Father na urafiki yangu na watu ya Darasha ndio niko hapa siku ya leo. Inywadu ya Darasha mwena Father mwega. Uyu Father ono koka mwiri likanini hakili nenyi nge muno. Na niyatu mtu irewira mwega muno karatina. Na tutu ire tumwede ete na tukamu misi. Father uyu mungi kare mwenu we mwatu shokeria. Niya mtu waraka wega. Na ni Father wama edeleo. Na kwa uwe nikiodoka ni urata wako na Father. And Father, I want to say today, and I will never forget, you are a friend of the Gachagua family. In the year 2016, when my late brother, the first governor of Nyeri, the Ritu Gachagua, was admitted in hospital in London, suffering pancreatic cancer, and he had felt well, he wanted to come home for Thanksgiving, I called you, Father Haman. I asked you to agree to host for us special prayers for my brother who was ill. Ukakubali. We traveled from London. Tukafika usiku Saturday. Tukalala, tukakuja Karatina. You prayed for my brother who was very close to me and my family, the Gachagua family, and the Ritu Gachagua family. We remain forever indebted to you for what you did for us. Asante sana, Father. Na niye Father de kumaka thutho kuria wothe ugathi. Niye ndiga gutigana ngawe ukandiga. I'll follow you wherever you go. Adwa Darasha, join work here.
Hadoha President William Ruto na anie. Demusho kiliye gatho shia mwanyama. Nura mwatu ikide wega. Mugituho eragai. Mugituho gerera kura. Mugitutu wathamaki. Na nuwe matuti yari hadu hega. Tani na muedari hadu hachakemu. Na nie hadu hatimu eno hito yode na president. Joe mweke oyu digo kwa edarasha. Kanitha ini bere ya father. Kikogona ini. Jugi adu wa edarasha. Kumagoro ya kwa thini. Amokirai gado shiako. Father, gramu hulize di mwara jirale da tukule badhi, ni tuwaka nabesha, tukusha gana heshimu haya, siyaka kui gana no tukusha oka. Neguwa. Toduguku ni kieni kwe madhina maiki. Kone karati na, onadea kati dagi tuita, adu wadhoko makoro nabesha nyingi. No kieni kuri otu madhina tuwakuo. Kwa uwa tuwaka, negeza tulitewe na wagai, na nidashokia gado nida mwatu wa mkira. Onokoro fatha nuwari liya kwa ya kurenye. Maku ya liya liya tene kurenye na njiboshi yao. Nimuashu shagoro ya kwa. Nimuainawe ya gamono. Nanoki nyamuki rumakidu ya kwa. Kamuki rumakidu ya kwa na mwethuwe. Juge idwe aduwa eda Russia, aduwa kieni West. Thank you very much. Nadimu shokeri ya gado ni MCU kwetuwa beshe na nidakena kuigua ni aranduta wira wega. Mwanoyo ni anyitiriruo na mahoya na anyitiriruo akulio ni mwanake munini na amurora ni rushuru ito. Nimuku mwanyitirira. Joe mweke oyu joki ya gado ni mwe shimuwa kwetuwa wainaina shieni. Mudhuliyo tuwa kiri hatu kemu waririria, mugetu kiririria. Na dadi kiriria ni araruta wira wega. Na nikwenda kwa ya mweke ojugi ya tiriri. Adu wale othe tuhe tuwa itiri. Utiri na githurano. Ni tuhe mweke tuwa wira. O mudu waruta wira wawo. Kone deputy president. Ena wira ya hetuwa ni president. Alekuwa rute. O korone mojube na wira wake wa CDF. Alekuwa rute. Tidaibu waginya ajube hadu amali ya CDF. Marali ya siya deputy president. Magishie menye laku. Tetoshia deputy president niwe mojube na ushie menye. Deuli mudu ni ahijyo ni maake. Kaati guo. Mudu ahijyo ni ke? Ane gweda kuga. Please. Ona mudugu yetuo. Shoroi urutaka wira obishi yako. Kalioki. Kahida kage dura nobadu. Leke mudhuri ya aruta ke? Kahida kaki nyari. Ide adumatika ki onana. Ide adumatika onana gaja ya kata. But for now. For now. 2024, 2025, up to 2026, June. Adware the 2018, tuheo kahita suruteke. Wakinya June, July 26, ile, yado makiumere. Arumeite tiko kiona na. Okiri mudu ina mwana mwogo. Onorewe na kedako nengira shiwe ya mwenye itile. Let us respect those who are elected and give them a chance to work. The public will have an opportunity to interrogate your work and make a decision whether to renew your contract or terminate it. Todo maudu ni meri. Kweru hedi yomaruwa, kadangu kajiru. Kato wawwe viyaga. Na nyumbu kora unahinyamu igimu nududuwa miaka igana. Mweru hedi yomaudu maruwa, kadangu kajiru. It's up to you. But for now, let us bring down political temperatures. Let those who have an opportunity to serve be allowed to serve the people. Na tutige maudu maige tule kiadu mabitewira. Weo hetu kahida utidike. Umelie bere yaku. Wa umelia bere li. Adu mwana na umelia makuna yagerege. Kati kuwa. Waka kumelia li. Uwiru wa umele. Kati kuwa kudhiyaga. So let us work that way. Mweshimiwa nitukula tukia lianake munu horo wa farapareno itu ya kumaya drasha kuthi charity El Barigo ginyakuli ya kemonyuru na nituwa dirida hede ya campaign karadhe mweshimiwa
Na kiuga matu wa igirani tu wakote kafaleo. Lakini tulipata shida mingi sana tulipoingia. Tulikuwa kuna pesa, kuna nini. Rais ameng'ang'ana. And within 1.5 years, mambo imeanza kurudi laini. Sasa huyo contractor tumemtafutia pesa. Tunataka arudi kwa site. Ama tumalizie hiyo barabara. Na tukiona yeye ni goigoi, tutafukuza yeye tulete mwingine. Tuona nige dayo, tumuire janiki. Kwa hivyo, hiyo barabara mtuachie, tuko na hiyo nafasi. Mambo ya damu, ya Narumoro na Karimenu, we are working on it kwa PPP, na mambo itakuwa sawa sawa. Bechi ameniomba tusaidie hii shule ya Darasha Day Secondary School, hawana laboratory, nitapanga, serikali tutapatia shilingi milioni 3, ndio tuweze kuunda hiyo. Nikimalizia kwa sababu mimi sitaki kuongea mambo mingi. Mambo ya pombe. Hiyo vita, hatuwezi wachana naye. Najua hii watu wenye kuuza hii pombe ya kuwa watu walikuwa nasema, ati watu wanafanyanga tu namna hiyo wiki mbili wanawacha. Hii vita itaendelea mwaka huu 2024, 2025, 2026, 2027, mkituogezea barua, itaendelea mpaka 28. We must deal with this problem conclusively because na mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha na nikamjulisha ile shida iko Kenya na hasa hapo kwa mlima Kenya. Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike. Na hakuna boma haina shida. Kweli ya mauongo? Hii shida ilikuwa kubwa. Again, I'm very happy. Mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na kapro box kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Nakuta wanawake wanafurahi. Nakuta kila mtu wako mzuri. I am very happy. Hata nimeanza kuona wamama, naona wameanza kunona. Wengine wanaweka kifurana kubwa. Na tunajua hiyo ni kusema nini. Na niye darole rukwa girete. Dide bagyuka, no nge, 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 nge. Toduma, nyubeno yitu niko zirele kakatea. Niko zirele adiraka. Anie todu ninye dete rurele ruru ruitu. Na goroya kwa yode. Jimwa na ama umau. Ninye dete adu itu muno. Na gama iwira adana gama eda. Gutiri hindi ndingirete kirire ndina gite giki ngai ahete mwitikirite ruriru gitu ruthire ndiroreire jigira ko ndu itare mundu mwega na kwoguo bare no hare nie ni personal na ni daugire gutire mucie utatunyetwo mundu ni njohi nie dunyetwo aliwa maitu eri ni njohi mwari dagetare kenywa njohi igishina ini gemodika agedigira ciana idatu omedetie karikia ushioge nake ode deputy president akenywa johi agekwa akedigira mutimia na ciana na ndimororaga jugia trere isti siasa tureka ne rushoro itu na gutire mushie utade na ruo na mimi nataka nichukue nafasi hii ni mshukuru the Nyeri County Commissioner and his team, the police commander and all your people for a very good job done. Mpigie ni makofi. I've been around commissioner for the last 1 week na nimetembea tembea hivi hivi bila kujulikana nikiara. Pali tu mtaniangalilia ni mkoroini peke yake. The county commissioner, the deputy county commissioner hapo Mukuroini na mtu yake commander wamelala. So please work on Mukuroini. The rest of the county is good. We are 85% successful. Imebaki 15 na mtaendelea and well done. Pongezi, pongezi county commissioner and your team.
ni juge atimia CWA ndakena wanachio chiare de aria au ganwa gutumathira niwe we hau aya ne oke jaria ye gutigira kindu kya mucie ndokero wa gwitu akati ajwe de kai kanini no darora miaka ya gudiro na tawajwe de kai kanini ejiria no kogo uwo murauga tumuteithie has ona yono ngugicaria kindu ndimuteithiririe niguo so nitugudi tododekete so aya ni I mambo maneno mingi imeongea baba ya siasa I will say nothing the reason being Rigathi Gachagua deputy president is a man of few words and if you have followed my politics in the last 10 months I talk less and do more ona wainagari dirino ndogwera kuga father nikimaliza adwa nyumba yitu twedane watogoria mauga haha tujitani oguo murwa mudu dakanoe kahiyo ugathesha murwa nyina mugongo mudu dakana igwire mwari wa nyina uyu toro ni ahikyo ni muthuri mutongu ni amenye ku mwari wa nyina ahika gutongu no one kirwa ngiria kati guo ni tutige kurwa ni twedane ni tuiguanire tha kamuige koya gandiri nyube no itu rekei twedane rekei twedane rekei tushirage kimwe tukemenyaga cia muciitike cia muciitike mucoke muririkane ngemishu maganako ewe ga umaganako mugi kuya gachoka kagwa yanageria ke kei tumenyerere tumenyerere muno we urwanyu beno yitu tugatweke ate we no ganye nyubeno yitu nyubeno yitu reke edane na twedana ni tugakinya kuria ngai witu wedaga tukinye nyidi mutongoria wanyu agitaro gikiria gatagati guhujia urumwe wa nyumba ino itu tushokanirie nyumba ino itu tutha wa president witu William Ruto tumuhoere ngai amuhe uge wa gwathana amuhe ukiririria amuhegie hau atukinyitie atutwaririe nginya hega muno makiria na twaragie mwari umwe nigishonoko adwa nyobo emwe makiuganiriria na warore marauganiriria waigwa kanwa kauni waigwa biu tio mararia kauno kayo ni nyamo itagwa amplifier mwari uni ungi ukahuthirwo tutigetikire utuika ati mundu agitaro giki nuahuthike kuhuruja nyumba yitu twanyitana twedane turikoragwo na hinya turikoragwo na riri na nituriheagwo gitio na tungigetikira kuhurujuka kugayukana tukanyagio ta maima theru na gutiri mundu ugahota gwiteithia twedane na wendo ni mwega inyu atimia mwice ni inyu mwendete kwendo ona ithuĩ nĩ twendete kĩ ngoro yakwa nĩ ĩrakena yakwa ĩratuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega hau wendo